tunakualika kwenye ibada za Jumatano. Ni ibada za ukombozi. Kuja siku ya Jumatano kutoka saa 3 asubuhi. Tukaombe pamoja na tukaulizane maswali. Tukamtukuze huyu Yesu. Ndio tuweze kufunguliwa. Labda unapitia katika hali ngumu. Bingu yako imefungika. Njoo tujaribu kujua ni nini kilifunga bingu yako. Siku ya Ijumaa tuko na mkesha. Tuna hapo ni kuomba kuabudu Mungu. Na siku ya Jumapili ibada zetu zinaanza mapema saa 12. Baada za mafundisho, baada za mahubiri. Nyote mnaalikwa mahali popote ulipo. Endelea kutazama runinga ya CTV. Ni katika mzunguko wa City Stadium roundabout. Mahali Jogoo inaanzia na mahali Lanthis Road inaishia na Lusaka mahali inaanzia. Kwenye mzunguko huo kuna nyumba inayoitwa Mang Center. Njoo hapo kwenye gorofa ya pili, kuna bana kubwa imeandikwa The Synagogue. Utatukuta huko. Pia kuna namba za simu, piga tu unapokuja. Tutakungojea, kuna watu maalum wametengwa kwa ajili ya kazi hiyo. Mungu akuinue na kubadilishie maisha. Jambo unalolipitia sasa ni kajambo kadogo tu, kampito mdogo. Huyu Yesu atasikia na amesikia. Unalolihitaji tu kujiunganisha, kujishikanisha na bingu. Na bingu yako kutoka sasa imefunguka. Sema amen.